Wasi wangu vipi? Mnaendeleaje? Natumai kwamba mko fiti, pia si tuko poa. So, kama kuna kitu nimeweza kunote kwamba inasumbua wasi hapa, my youth, ni mambo na peer pressure. Na ukiweza kufuata sana sana hii mambo ya peer pressure imetoka wapi? Yani imetoka, unapata majority ya wasi ambao wanasumbuliwa sana na peer pressure. Ni watu ambao, yani, wameangaliwa na wazazi kimayai mayai. Yani unapata mostly hata commission ya kuja hapa walilipiwa na wazazi. By the way, zile vitu zenye nataka kutaja sitaki kumaanisha kwamba ni mbaya. Nataka kumaanisha kwamba there is another better way yenye unaweza tumia ili uweze maybe kumfunza mtoto wako mambo na survival na nini. Na hii ni kupitia through kumuongelesha na mambo mengi. Kumbuka huyu mtoto uko na yeye kwa for a certain period of time. Na usipomwachilia kwa dunia akiwa mtu mwenye anaweza pambana huko nje, itakuwa very hard kwake kusurvive hapa. In fact, utamtesa zaidi ya veje ungemkalia kidogo na ikuwe ni tight. So, nimeweza kunote kwamba peer pressure inasumbua sana wase, na watu ambao unaona sana sana wanasumbuliwa na peer pressure ni wase, yani ambao wenye wazazi wao sana sana ni watoto wenye wamekuwa too close na watoto na wazazi wa kike. Kisema hivyo namaanisha kina mama. Cause kina mama ndio utasikia akisema, "Hey, mtoto wangu hawezi enda shule fulani. Ile shule si mbaya si nini. Mtoto wangu hawezi kula githeri ama hawezi kula food nyingine ile yenye ni normal. Cause mimi nilikula, hawezi kula shida zenye nikakula." Kwa kweli kila mtu anataka mtoto wake aishi maisha mema, but wakati ule utapata kwamba zile shida zenye ziko siku hizi, naweza sema wazazi wamekuwa too hard working na wamekuwa kijaribu kutoa hiyo mambo ati mimi shida yenye nilipitia mtoto wangu hawezi pitia, hata mimi the same nafanya the same. But lazima zile mambo normal ziweze kufuatwa na mambo iweze kuwa chonjo. So najaribu kusema nini? Utapata pale kuna msichana ambaye ako na mtoi, na akiwa na ule mtoi, yani nakataa kumpeleka shule. Sisemi mdodo, hata unapata mtoto maybe ni mdogo, ako chekechea, hata ada ajui kuongea, daycare hapo karibu na kwake kuna daycare. Badala chukua atachukua don, na hata si ati daycare yenye anaenda kuna kitu anafunzwa, anaenda tu kukaa huko na kulala. Badala chukua daycare nyingine iko na basi na nini, akiwa kienda na huko mbali. Yani najaribu kumaanisha hiyo kupitia tu vitu kama auto, yani unajaribu kumpa msichana mtoto wako super life. Super life si mbaya, but super life ukimpa mtoto ambaye hajajielewa utakuwa ukiwachilia to the world kitu kingine ama mtu mwingine mwenye hataweza kusurvive. Kwa mfano hapa ukija hapa utapata kuna mambo mengi sana zenye zina happen, na mostly ni watu ambao utapata majority wazazi walizoea kuwafanyia kitu kila kitu. Kwa mfano utapata mambo na peer pressure, yani mtoto hawezi sema no. Unajua mtoto mwenye amelelewa na mzazi wa kiume, utapata kwamba mtoto ameenda na pale amepigwa, akipigwa akikuja kwako unamwambia we, akikwambia amepigwa unamwambia unapigwa wewe ni mtoto, then atajua kujidefend. But utapata watu wenye wanakuja hapa ni watu ambao unaweza sema, sitaki kutumia majina, maybe jina yenye maybe yaweza kuwa maybe haitawafaa watu wengine, but unapata yule mtu hata akipitia hali ngumu hajui kujiexpress. Hata kama sisemi upigane na nini ama ufanye kitu fulani ambayo ni funny, na najaribu kusema lazima ujue kusema no. Yeah? Unapata kuna vitu zenye unafaa useme no na zenye unafaa kusema ni yes. Na hiyo ndio kitu ya maana sana. Wakati unapomfunza mtoto wako, kama unajua vizuri pombe ina consequences zake, usimwambie pombe ni mbaya na unyamazie hapo. Make sure umemueleza, ndio akikuja na huko nje apatane na hizo vitu, ataweza kujua mimi mwenyewe. Ataweza kujua hii ina madhara yake, na madhara yake ni hii na hii na hii. So nikichukua hii ama nitumie hii itani effective. So ni vizuri sana muweze kuangalia watoto, cause wase wenye wana come hapa
napata msena kamgalf, pesa iko. Na hizi ndizo vitu zenye wananunua huku. Yani unaweza pata msee mshahara yake kishika mshahara. Yani unapata msee akona simu 4 hivi. Simu kama 4 hivi. Yani tu akipata tu anasikia kununua vitu. Yani inamaanisha huyo msee before aweze kufika kuja hapa, yani hajaweza ku grow up, hajaweza kuelewa. Na wakati wenye utaona kila time ukishika pesa, maybe unataka ku spend kila time ukishika pesa, yani una ni kushinda tu unataka we spend, unanunua vitu unnecessary. Ujue kwamba bado haujaweza kufika ile kiwango yenye inafaa. So kitu ya kwanza yenye watu wanawaste nayo pesa hapa, watu ambao wanatumia wanafuata peer pressure sana. Utapata watu wenye wananunua maybe manguo sana. Sisemi kununua nguo ni vibaya, but utapata ina exit chenye inafaa. Ati leo ameona rafiki yake amenunua nguo na yeye anaenda ananunua. Mhm. Utapata kuna watu ambao wanafanya nini? Watu ambao wananunua masimu. Biashara huko ni mzuri sana ya simu, nguo, viatu. Iko fiti sana. Pia utapata kutokana na ile peer pressure. Yeye anajua pombe ni mbaya, but ajui consequences zake. Kumbuka huyo mtoto amekuwa guided all through. Hajapatana na hizi mambo zote. Utapata kwamba akiambiwa na rafiki yake twende party, lazima uweze kumueleza mtoto wako ni nini nakuanga kwa hizo party. Wewe unaezielewa, mtoto wako maybe hajui. Anafaa ajue kwamba akienda kule kuna hii na hii na hii. Ajue kuna maybe pombe, kuna tabia zingine, kuna venye hao watu wakilewa wanaweza kumfanya ama wanaweza muumiza. Yani vitu mingi zenye zinaweza happen. Ni vizuri watu waweze kujua hizi vitu. Pia utapata watu wengine kando na hivyo utapata wasee wanaenda pale wanapatana na wasee, yani wanafunzwa mambo na gambling hivi. Na hapo ndipo utapata yani unadanganywa kwamba utaweza kupata fast money. Wacheni niwaambie, hakuna ile time yenye utaweza kupata pesa za haraka. Either ukipata hizo pesa za haraka, either zikuache kama umegonjeka ama ukiwa na issues zako. Na pia before uzipate, kama ni mambo na gambling, mambo na nini, itakuwa too risk for you. Cause maybe utapata sometimes mambo na food na nini. But ukiweza kumfunza mtoto wako ama kumuelezea, najua sometimes mtu who feel maybe anataka kujaribu kitu. Jaribu ni muambie consequences. Cause hizi mambo na gambling, hizi ndizo zinatuma watu wakue na high expectation kwa life. Cause msia naanza kusema nikishika milioni 100, milioni 50, milioni 10, sahi nitaomoka. Jaribu ni kufunza watoto, muambie hakuna kitu easy ina come easy. Hakuna kitu yoyote ina come easy. Hata mtu yeyote mwenye unaona saa hii amesucceed, lazima ako na story ya kupeana. Whether ni nani. So guys, ni vizuri mweze kufanya nini? Kuwaelezea hiyo maneno. Pia, hao watoto wafunzeni kwamba wakati wote kila mseni mwenyangu. Unaona? Mtu yeyote ama kijana yeyote mwenye ni mdogo yani. Mwenye ana umri na ni mdogo. Ni vizuri mweze kuwafunza na kuwaambia. Ukiwa kijana mdogo hivi, hakuna kitu yenye uwezi achieve. Provided umefanya nini, umejituma. Washikeni mikono wakati mko kazini. Msiwaache nyumbani ati kazi yao ni kucheza magame. Hapana. Hakuna wakati utasikia hizo games zinalipa. Hakuna wakati utasikia hizo games zinalipa. Mpe duties. Wakati unaenda kazini, mshike mkono. Enda pale. Wacha aweze kuona, usimuache nyumbani. Kama ana kitu anafanya, enda mshike mkono, aende kazini, mpe duties 1-2-3, aweze kufanya. Cause unapata watu wenye wako, yani wacha niseme wenye naona hii area, ama wenye naona hii side. Ni kwamba, okay, wako sawa anafanya jobs zao, but ikifika ni mambo na kujipanga,
iko too down. Ndio maana mnaonanga hata ikifika ni mambo na ukijaribu kucompare. Na pia muweze kusubscribe kwa channel yangu, yeah? Muweze kusubscribe. Kwa sababu sitakuwa na pia story hapa bure. Ukiweza kuangalia hawa wase, utapata kwamba ukilinganisha kati ya US na wase wenye wako hapa, unapata kwamba watu wengi wenye wanaenda Europe ni watu ambao wamekapitia kidogo. Na ile ndio inatuma uone at least kuna changes. But si kusema kwamba maybe pia hapa kuna changes na nini. But najaribu kusema wase wenye wanakam hapa, hapa Gulfs kama saa hii, utapata majority ni mayouth. Na by the way, ni opportunity nzuri sana kuleta mtoto wako Gulf akiwa young. It's a very good opportunity. But just imagine hivi, jamani young amekuja hapa before all maybe under 20 years, yote imekuwa wasted hivyo. Hajajua chochote, hajajipanga vyovyote vile, na unakuja kupata kwamba ni tricky. So guys, thank you so much for watching my videos. Muweze kusubscribe. Kuna mambo mengi sana yenye unafaa kumfunza mtoto wako. Mfunze consequences ya kila kitu. Eza kuwaambia. Pia ikifika ni mambo na business, ukimwagia pesa pale ama ukimpa pesa pale, anytime, kumbuka kwamba si anytime yenye utapata kwamba msee anaanza nini? Anaanza business pale, na akianza ile business unapata sometimes inaanguka kwa jajua kujimanage na nini. So guys, thank you so much for watching my videos. Make sure umeweza kusubscribe na kushare. Na pia ukiwa na swali lolote, maybe ungetaka kuja hapa, unitafute tuweze kuongea. Na wapenda sana na muweze kusubscribe. Yeah. Ni jukumu lenu kuangalia watoto wenu. Wakija hapa, mambo zenye ziko hapa ni very tough. Ni more than venye naongea. Yeah. Kuna vitu zingine pia nyinyi mnafaa kujijazia, but ni more than chenye unasikia nikiongea. Mambo zenye zina happen hapa, juu tu msee hajui kusema no. Juu tu msee hajaelezwa na wazazi consequences. Juu tu msee wazazi walimfungia sana, hakuweza kujua ni nini na happen nje. Eh? Unapata mtu ako 20 years, 30s, na hajui vitu zingine. My friends, lazima mambo zingine, yani mkwe realistic, na muweze kuwaeleza wasee, muweze kuwaeleza wasee venye mambo iko huko nje. Usimfunze, usimfiche mtoto, wacha aone, hii ni dunia, ajue chochote kenye kina happen, anytime, na kila kitu itakuwa poa. So nawashukuru sana, muweze kuwa na jioni fiti na asubuhi poa, muweze kusubscribe kwa channel ya Jimmy K. In case uko na swali pale, unaweza nitafuta kwa namba yangu 0745 154547, na natakia all the best. Until next time guys, bye bye.